Asemaye kesho watu wa Mombasa, Mungu ni mwema. Mimi Kalonzo Musyoka na waleteni gavana wenu mpya. Gavana Mike Sonko, je, mnampokea? Wangapi wanampokea? Wekeni mikono juu. Asanteni. Tangu jana tulianza safari Nairobi, tukaanza mji wa Mlolongo. Gavana Mike Sonko akaaga watu wa Nairobi, akasema Mungu amempa kazi ya kuja kusafisha na kuwipe Mombasa. Anaandamana na timu yake. Kuna seneta pale Abdasalama, tuko na gavana mwenza wa Taita Taveta Dan Mwanzo, tuko na seneta wa Nairobi anaitwa Galgalo, gavana wa Nairobi, sorry, seneta wa Nairobi. Na hapa tuna mheshimiwa seneta alikuwa seneta, lakini seneta anayekuja sasa hivi wa Taita Taveta Bwana Mwandengu. Nani tawajulisha wale wengine? Bwana Ocheng, mjumbe wa Jomvu, kijana mchangamfu. Thank you. Alafu tuna kijana chipukizi, mjumbe ambaye tunapropose wa Changamwe, Bwana Mwenyoke Kyalo hata simuoni. Alafu mheshimiwa Mawathe, mbunge wa Embakasi Kusini Nairobi. Lakini unajua gavana mgombea mwenza wa Sonko, kijana chipukizi, mheshimiwa mwenza Ale Mbogo. Alafu kutoka timu ya Taita Taveta pia kuna kijana Dan Mwashako ambaye ni Deputy Secretary General wa chama cha WIPA. Na hapa kuna speaker wa Makueni, mheshimiwa Douglas Mbilo, speaker wa Makueni. Na kule kuna kijana mheshimiwa Ketute ambaye anatoka Kitui East. Na huko nyuma kuna bwana Kala ambaye ni Chief Administrative Secretary. Sasa leo kweli ni leo. Hata Mungu amebariki watu wa Mombasa na mvua. Gavana Sonko akiingia mvua inakuja kusafisha takataka yote. Mheshimiwa Likoni ako hapa, nipe jina baba. Jakweli. Utawajulisha. Gavana atawajulisheni kwa sababu ni timu yake. Hiyo timu ya gavana, mimi kazi yangu nimekamilisha. Mimi nimewaletea gavana mpya ambaye anasifa Kenya nzima. Naomba munisikilize. Gavana Mike Sonko angesimama hata Turkana na akachaguliwa. Huyo gavana anaweza kusimama Kisumu na akachaguliwa. Wanaosema Sonko huku si kwao, tukitoka hapa tunaenda makaburini, mahali alimziga mama mzazi. Hapa tutaenda Kikoani. maana mahali mama mzazi wa Governor Mike Sonko amelala. Kwa hivyo wacha watu wakome kusema ati yeye si mtu wa pwani, yeye si mtu wa wapi. Kwa hivyo kutoka leo naomba mnisikilize. Kutoka leo mimi Stephen Nicolongo Musiaka, kiongozi wa WIPA Democratic Movement, natangaza Mombasa ni ngome ya WIPA kutoka leo. Wangapi wanakubaliana na mimi? Asanteni sana Governor Mike Sonko. Mombasa. Mimi kwanza ningependa kuwashukuru sana watu wa Mombasa kwa kutupokea, kwa kutukaribisha. Asanteni sana. Mimi ningependa kusema hivi. Kwa hii miaka 10 ya ugatuzi, Mombasa imekuwa na uongozi mbaya. Vijana wa Mombasa hawana kazi. Kina mama na wasichana wa Mombasa ni maskini, hawana kazi. Hatuwezi kupigia magoti familia moja hii Mombasa. Mwenyezi Mungu ametuleta hii Mombasa, mimi na ndugu yangu Isasa Yonzi ndio kutigana na hali mbogo kuja kuwakomboa. Mombasa mmeteseka. Mombasa mmedhulumiwa. Mombasa kura yenu imekuwa ikitumika kama toilet paper vibaya. Mimi na hali mbogo tumesema tunataka kumaliza hizo dhuluma za familia moja kuongoza Mombasa. Hatuna shida na kabila yote ile. Hatuna shida na Waislamu. Hatuna shida na Waarabu. Hatuna shida na Wajaluo. Hatuna shida na Wakamba. Sisi tutaunganisha kabila zote ndani ya Mombasa. Sisi tunataka kumaliza dhuluma ile watu wanafanyiwa Mombasa. Na mimi nasema hivi, siku zetu 100 kama governor wa Mombasa, wala vijana wote ambao hawana kazi, tutaleta mswada pale ndani ya bunge la kaunti, tutenge pesa kando, tupatie vijana na kina mama waliouza maisha yao. Serikali ya Sonko. Sawa, asante. Serikali ya Sonko na hali mbogo, zile biashara ndogo za miavuli hapa Changamu, maduka hapa Changamu, mahasala hapa Changamu, tunaenda kutoa kodi, itakuwa mlipi kodi. Tumetoka kwa corona. Corona imefanya biashara zikazoroteka. Sisi uongozi wetu ni wa kuleta pesa kwa mfuko wa maskini, si pesa kwa familia moja. Mimi ningependa kusema hivi, mimi na ndugu yangu huyu hali mbogo, crime rate hapa Changamwe na Mombasa kila mahali Kisauni iko juu sana. Na crime rate iko juu kwa sababu ya hilo shida, janga, kushinda corona na umaskini na nini. Haya mapanga sisi tunayahitaji. Tutaenda kwa disamu kuwanyang'anya mapanga, tuwapatie kazi, tuhakikishe Mimi niko na hakika waizi wote, wauni wote, wakiweza kusomesha watoto wao, wakiweza kununulia bibi zao chakula, uizi hawataimba tena. Mimi nikapenda kusema hivi, vuvuzela, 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 vuvuzela tutulie. Vuvuzela tutulie tuweke na wananchi alafu tutaendelea. Hii Mombasa kumekuwa na shida ya maji miaka 20 miaka rubu. Tumekuwa na maseneta wawili hawakusaidia. Gavana miaka 10 hajasaidia. Mombasa tumezungukwa na bahari. Na alafu watu kuna shida ya maji. Sisi oradi tushaanza kuongea na kampuni inaitwa Aqua Swiss kule Switzerland. Kampuni ambayo itakuja kufanya project inaitwa desalination. Kuchukua maji ya chumvi ya bahari, kupurify, kuleta kwa mifereji yenu, mkunywe maji safi. Muweze kuoga na maji safi. Muweze kufua nguo na maji safi. Bado mimi na mheshimiwa Ali Mbogo, mimi na mheshimiwa nani? Deputy Governor wapi? Tutashikana pamoja. Tuhakikishe youth group zote tunawapatia pesa kimakundi makundi. Grupu za kina mama tunawapatia pesa kimakundi makundi. Shida drainage. Shida drainage Mombasa. Shida drainage Mombasa. Mvua ikinyesha, Mombasa inafurika inakuwa kama bahari. Mimi na Ali Mbogo tuko na suluhisho kutengeneza drainage zote za Mombasa within 100 days tukiwa ofisini. Wenye mahoteli, wafanyikazi wa biashara kubwa kubwa zote ambao biashara zao karibu ziangamie na janga la corona, mimi na mheshimiwa Ali Mbogo tutakaa na nyinyi tuwapatie suluhisho ya kutengeneza uchumi wa Mombasa County. Kwa hivyo tuko na sera mingi sana za kuwauzia wananchi wa Mombasa. Wale wakitumia matusi, sisi tunawajibu na maendeleo. Sisi hatuna wakati wa matusi. Sisi hatuna wakati wa matusi. Hatuna wakati wa nini? Sisi tutajibu matusi na maendeleo yale nimewatajia. Lakini ningeomba hivi wananchi wa Mombasa. Tungeomba heshima kidogo kwa party leader wetu Stephen Nicolongo Musiaka. Sisi sote Waislamu na watu wengi wale wanaishi Mombasa, sote tulifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukakuwa na heshima hali ya juu. Na mimi nashangaa juzi pale kwa hili baraza, baada ya watu kufunga siku 30 wamepata thawabu. Wanasahau wanaenda Idul Fitri baraza na tasmihi na kazi, wanaanza kutukana party leader. Ati kwa nini anawaletea Sonko Mombasa? Mimi nauliza wananchi wa Mombasa, mimi nawauliza, baba yangu marehemu kulizaa mimi Mkamba kuna shida? Mimi nauliza nyinyi wananchi wa Mombasa, mama yangu marehemu ambaye amenizaa hapa Mombasa County, amezikwa pale Kikoani, alifanya makosa kunizaa mimi hapa Mombasa? Mimi nawaambia ndugu zangu, na msituletee. Wacha vile mlikuwa mnajikojolea, sasa mtaniaria. Sababu mtu mmoja anajiita yeye ni sultani. Wao sio Mungu wa Mombasa bwana. Wewe panga familia yako. Mimi nikikuwa gavana wa Limbogo tutakuwa askari wa kaunti wa kuchunga hapo Kizingo. Tukiendelea kukomboa wana Mombasa walio wengi. Na pia mimi namwambia ndugu yangu, Ndugu yangu sana Maeda brother na mheshimu Abu Jongo. Jana nimeona umeshika microphone. Wewe you are about family politics. Kaa kando, wote tukarangane. Na sisi tukawatia maji asubuhi sana. Mimi naomba tu tufanye uchaguzi wa amani hapa Mombasa. Tupendane kama marafiki. Siasa si uadui. Hii ni friendly game, friendly match. Ndio. Tuangusha mkuja tufanye kazi pamoja kusaidia wananchi wa Mombasa. Tuwaambie pale makosa yenu ilikuwa. Tunakubaliana? Haya, kabla niendelee, ningependa kujulisha viongozi wale wako hapa kwa tini amesahau kuwataja. Tuko na mbunge mtarajiwa wa Mvita, Mheshimiwa MJ Michael Jackson Mohamed. Wapi Mohamed Juma? Mheshimiwa nyorosha mkono pale huko. Tuko na Mheshimiwa Vyakweli, mbunge wa WIPA wa Likoni. Yako wapi Vyakweli? Haya, tuko na mwenye ingome ya Chandarwe, Mheshimiwa Chalo. Mheshimiwa Chalo, kabla niendelee, hapa Changamwe, wale ndugu zetu pale Changamwe Handicraft wamekuwa wakidanganywa na kila kiongozi anayetaka ubunge kuwa atawanunulia shamba pale. Ningependa kusema hivi, ninasikia mmepata shamba ekari 100, lakini pesa ndio imekosa. Kwa sababu mmekuwa mkitapeliwa. Na Sonko ni kiongozi wa kusema na kutenda. Mimi kwa hiyo milioni 6 mimi nalipa milioni 1 Jumatatu asubuhi. Tafuta mwenye shamba aletwe, tufanye agreement ya 90 days, tuweke 1 million, tukishaingia ndani ya kitu tunalipa hiyo pesa nyingine. Watu hawezi fanya siasa na kamba handicap miaka twende miaka rudi. Haya, tuko na mheshimiwa deputy governor Ali Mbongo wako hapa, ataongea pia. Tuko pale na mheshimiwa Chen mbunge wa Jomvu. Haya, wapi wa MCS wetu wa hapa? MCS wanyorosha mkono pale wako. Ninaona mheshimiwa Mudini Polo nadhani nitapea. Haya, nitapea Mombasa. Mombasa vijana. Haya, sawa, wacha tuelewane sababu ya wakati. Na Senator Mshamtaja nitapea mheshimiwa deputy governor aongee na mheshimiwa Chale mbunge wa hapa aintroduce mheshimiwa. Lakini ningependa kumalizia na yale yanayoendelea kwa taifa la Kenya. Tumesikia pale Nairobi kuna komiti ya veti ati imewekewa mheshimiwa Stephen Nicolongo Musiaka ati afanyiwe interview. Tulia, afanyiwe interview. Mnakubaliana na Kalonzo afanyiwe interview? Kalonzo ni mwanafunzi wa Ngumbaro. Mimi ningependa kuambia Raila Odinga, tunakupenda sana. Wewe ni next president of the Republic of Kenya. Huyu mheshimiwa Kalonzo amekuvumilia kwa tambili, amefanya chini yako. Huyu mheshimiwa Kalonzo amekuwa makamu wa rais wa marehemu Mwai Kibaki. Mimi ningependa kuambia mheshimiwa Raila, mimi nimekuwa mbunge kwa miaka kadhaa, nimekuwa senator, nimekuwa governor nikadhulumiwa. Mimi naelewa kidogo, niko na ujuzi na siasa kidogo. Pia ODM, wakati nilisimama mbunge, nilikuja mpaka kwa Raila Odinga nyumbani, nikisaidiwa na rafiki yangu marehemu Fidel Odinga. Mama Haida Odinga alikuwa pale, tukapigia Raila Odinga magoti, nikamwambia mheshimiwa, niruhusu tuone nomination ya ODM, nataka kuwa mbunge wa Makadara. Baba roho yake mzuri akawa amekubali tuone nomination na mheshimiwa Ruben Ndolo. Baada ya dakika 10 Wale watu walikuwa wanasalaumu baba, wale wanamharibia baba siasa, wakasema huyu Sonko hajaiva, akasimama kansela kwanza. Uchaguzi wa Makadara ulifanyika, Sonko akakaranga ODM, akakaranga PNU, akakuwa mbunge. Mwaka wa 2007, wakati baba pia alikuwa pamoja mrengo mmoja na mheshimiwa Stephen Nicolongo Musiaka. Kalonzo akatetea haki zake za kikatiba. Kila mtu akona haki ya kutetea kiongozi wake kikatiba. Kila mtu akona demokrasia ya kuongea. Kalonzo akasema nataka ABCD. Wakaanza kumuita watermelon, watermelon. Wala kumbe watermelon ni wao. Kalonzo akatoka. Mliona alifanyika Kalonzo alipotoka. Nani alikuwa rais? Mheshimiwa Mwai Kibaki alikuwa rais. Mheshimiwa Stephen Nicolongo Musiaka atakuwa vice president. Kwa hivyo mimi namuomba baba kwa heshima kuu, wewe unaenda kuwa rais kama Stephen Nicolongo Musiaka atakuwa deputy president wako. Tumekubaliana? Asante. Nikimalizia ndio nipeni mbogo. Nikisema Raila Odinga wapi, unasema ndani mara tatu, ndani kabisa. Tumekubaliana? Nikisema wale waliwadhuru wananchi wa Mombasa wapi, unasema nyumbani wakwenda kabisa. Tumekubaliana? Haya. Raila Odinga wapi? Ndani kabisa. Deputy President Stephen Nicolongo Musiaka wapi? Ndani